Na mtazamaji, kabla ya kutamatisha taarifa zetu, wacha tuangazie taarifa moja hapa ambayo bila shaka utaifurahia. Je, umeshawahi kujua jinsi samaki wa mgongo wazi anavyotayarishwa jijini Kisumu? Hii leo mwanahabari wetu Kevin Ogutu amevinjari vibanda vya kupasua samaki jijini Kisumu, na hii hapa taarifa yake. Soko la Kambuta katika mtaa wa mabanda wa Ubunga ni mahali pa shughuli tele za kibiashara. Hapa ndipo viwanda viwili vya utayarishaji samaki vinapatikana. Iwe ni ngozi ya samaki au mabaki yake baada ya samaki kutolewa nyama, maarufu kama mgongo wazi, yote vyapatikana hapa Kambuta. Rail Award amekuwa katika biashara hii kwa miaka 15 sasa, baada ya kuwa mfanyikazi wa kawaida katika biashara zilizokomaa. Hapa ukikuja unakuwa kwa group. Sasa tuko kwa group. Sasa tuko group 3. Sasa yetu inaitwa dry fish. Rael ni miongoni mwa wachache tu waliosalia kwenye biashara hii. Unakaribishwa na vibanda vikiwa vitupu, kinyume na miaka 10 iliyopita ambapo vibanda hivi vilisheheni samaki. Tulikuwa tunapata, unajua makambi ilikuwa mingi, sasa tulikuwa tunapata samaki kwa urahisi. Remjuso Diambo amefanya biashara hii kwa miaka 7 sasa. Anapata kipato cha shilingi 50 kwa kila gunia la samaki anaonyofoa. Ijapokuwa angetaka viwanda vilivyoanguka vifufuliwe, wazo ambalo wapenzi wa mgongo wazi wanashabikia. Hata kama ujisikii kukula, ukipata hiyo unakula, mpaka unajisikia umeshiba. Hii chakula mgongo wazi, nikikula nasikia kama iko mzuri. Tena supu yake huwa nikikunywa, nasikia kama inanisaidia na inanipatia nguvu. Biashara ya samaki wa mgongo wazi ikiwa ingali na uhai kidogo, wenyeji wametaka serikali ya kaunti kuwasaidia kuifufua kabisa. Wasindikaji na wauzaji samaki katika soko za nje wametoa wito kwa serikali kuweka rasilimali katika usimamizi wa uvuvi ili kuzuia uvuvi haramu. Kevin Ogutu, KTN News, Kisumu.